Zaidi ya vijana 300 wakazi wa Arusha wamejitokeza kwenye zoezi la kutafuta wasanii wenye vipaji watakaoshiriki shindano la kusaka wasanii wenye vipaji vya kuimba la Bongo Star Search Epic Nation. Mwenedi Mkwizo anaripoti kutoka Arusha. Katika mtujo huo uliokuwa na hamasa aina yake, vijana mbalimbali walionyesha vipaji vyao. Kama nitapata ukimwi, kwanza nitajiuliza ukimwi una maana gani? Jawabu bila shaka ukosefu wa kinga ya mwili ni hatari, ila mimi sintojali. Kwani kama nikifa vovote nitakikabili. Mimi ni msafiri, nisipokufa kwa ukimwi basi nitakufa kwa ajali. Cha maana nitachofanya mwenendo nitaubadili. Wakizungumzia mwelekeo wa zoezi hilo, mkurugenzi wa kampuni ya Benchmark Production inaandaa shindano hilo, Rita Paulsen maarufu kama Madam Rita, na mmoja wa majaji Joakim Kimario, Master J, wanasema ni changamoto kubwa kwao, kwani vijana wanaojitokeza ni wengi na wengi wao wana vipaji. Tangu tumeanza tunaona hapa tutapata wakati mgumu, tutapigana sana hapa majaji, kwa sababu kuna vipaji tulikuwa hatukutegemea hivyo. Na tangu tumeanza tumeona watu wakali kwanza tunavyoanza, na watu ni wengi sana, na yani tumeona watu wachache, lakini so far yani tumeshaona watu ambao ni wazuri sana. Naona watu wamejipanga sasa hivi. Vigezo ambavyo mimi naangalia mwaka huu ni vile vile kuona kama mtu amejaliwa toni ya kuimba, na kwa kiasi fulani, sio lazima awe perfect kwamba anaweza kuimba. Hayo mengine tunaenda kuyarekebisha tukiwa Dar es Salaam. Matarajio yangu ni kushinda na kuendeleza kipaji changu paka pale nitakapofikia. Nikiripoti kwa michezo kutoka Arusha, mimi ni Mraidi Mkwizu wa ITV.